Hata naona uko na viatu safi hizi nikipenda pale CBD na za 150. Hata blouse ni kitu safi na za 100. So pale CBD na hata t-shirt. Ni sawa tu wewe. Nikataje unafikiri mimi nakuogopa? Na ukileta kanyenye na leta mbungu. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda. Na zenu ni dem. Na bwana atanifanya nini kwa hii blouse? Nataka muniombe. Kama tuma tu nirudi kisii. Kama tu nirudi kisii ushago. Buda jo, unaweza nisaidia kachuani kandudi? Kachuani. Unaweza nisaidia kachuani kandudi ama tuingie kwa hao? Wala tunaweza ingia kwa hao nione kama una TV, una kanini ndio nijue next na kujia nini. What are you saying bwana? What are you saying? Hata mjibia paka simu yangu wewe. Nimeomba kachuani sasa fare ya kubeba kasimu ni. Takufunza kuishi mjini. Takufunza. God have mercy upon us.